Spirit. Asante sana, makofi kwake. Next tunamuita mheshimiwa Jagwa kutoka Starehe. Haya makofi ya DJ. Weka mkono moja hivi zika. Eja Don, karibu. Ni wangapi wanasema Azimio ende yende kazimie? Kwa mikono ni wangapi wanasema Azimio izimie? Izimie, nionyesheni kwa mikono. Azimio izimie. Karibu sana Meja Don, karibu sana. Makofi kwa Meja Don.